Na shukrani zetu zingine kubwa ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupa tuone hii siku. Matondi na biso amonone epai ya Zambe oya pesi biso tomona mokola lelo. Baraza yake. Pe mobate linali sanga ya bampaka. Hakika tunawashukuru vile vile. Totondi bino pe lokola. Hii wiki ambayo tumeweza kupewa. Na semeno utopesa meli. Ili tupate kuhudumia watakatifu. Poete toko kana kosale la basantu na ngolo. Na tunakushukuru vile vile wewe kwa hii sadaka kubwa ambayo umekubali kutoa leo. Totondi opona ofrande monene opesi lelo. Unajua Biblia inasema tutoe kwanza miili yetu. Biblia lobete to pesa nanu zoto na biso. Kwa sadaka ambayo inampendeza Mungu. Oyo ndio ofrande zaliko sepelisa Nzambe. Hizi nyakati ndizo nyakati ambazo tunapimwa zaidi. Na tango nde tango tozaliko mekama. Najua ni vizuri kusherekea. Ezali malamu kofete. Lakini tusherekee kikristo. Kofete. Tusherekee kikristo. Toko kana kofete katikati na bondimi, katikati na ngolo. Ndivyo jinsi Biblia inatuambia. Ndelo lenge Biblia zaliko yebisa biso. Unajua leo kuna maswali mengi ambao watu wanajiuliza. Lelo zali na mituna ebele bato bazaliko mituna. Lakini nikaita kanisa na wewe ambao unanisikia. Na bengi lingomba peo zaliko yoka ngai. Tunapasha kuwa na yale ambao tunayasadiki. Esengeli tozala na oto zaliko ndima. Na ambayo hata upepo uvume namna gani. Hata soki mbonge goya lolenge ni. Hatuwezi kutikiswa juu yake. Toko ningamate hata eloko mokote. Watu wanataka hata mpaka na Noeli andikwe katika Biblia. Bato balingete tina Noeli eko mama na Biblia. Lakini cha kukushangaza hata Biblia nayo haandikiwe katika Biblia. Hata Biblia yango moko eko mamite katikati na Biblia. Tunaamini utatu mtakatifu. Tozaliko ndimela bosantu bote. Nikikomba utafute utatu mtakatifu. Soki na ebisio luka bosantu bote. Lakini tunaamini ni sadiki yetu. Kasito ndimi. Na Biblia inasema wangeliweza kuandika kila kitu mbiblia. Biblia lobi soki balingaki bakoma eloko nyoso. Kumbe mahali haingelipatikana. Soka nde esika elingaki emona na te. Na usibakilie katika mabishano na watu. Kotika late katikati na discussion na watu. Wewe unajua vyenyu naamini. Yo yeba eloko oyo ndimeli. Huyu mwana mwenye alikuwa amezaliwa kipofu. Mwana wa abota makimo kufeli biso. Wakati balimwambia kweli juu ya imani ya juu ya Yesu. Pona tango baebisake pona kondima ya Yesu. Akasema kama ninyi mnamjua ni mwenye dhambi ninawaona. Soki bino boyebete bozali mwenye. Lakini mie kenye minajua. Kasi onga na yeye. Nilikuwa kipofu. Nazalaki mokufeli. Lakini ninaona. Jina la Bwana libariki. Amen. Jua kushuhudia vile vyenyu naamini. Yeba kotato la oyo yo ndimeli. Hapana kila upepi na kuya. Kasimbomo pepe nyoso. Unabadilisha na sadiki zako. O change pe kontima na yo. Hapana. Te. Warumi 13 inatuambia hivi. Rome chapitre 13 ebisi biso boye. Nanyi fanyeni hivi 11 mpaka 14. 11 jusqu'à 14. Ukiutambua wakati tulio nao. Soki okososo la tango tozali na yango. Sasa ni wakati wa kuamka na kutoka katika usingizi. Ezali tango akolamuka peko bima katikati na pongi. Kwa maana wokovu wetu umekaribia zaidi kuliko hapo kwanza tulipoamini. Poete sali na biso ikomi pene koleka liboso to bandaki. Siku umeendelea sana. Mikolo ekobi liboso. Mapambazuko yamekaribia. Tongo ilingie tana. Kwa hiyo tuyaweke kando matendo ya giza. Totia pembeni misala na molili. Na tuvae silaha za nuru. Peto lata bibondeli ya pole. Basi na tuenende kwa adabu. Peto kende na lomba. Kama inavyowapasa watakatifu. Lolenge esengami na bayenge bene. Wakati wa mchana. Na tango ya moi. Si kwa kufanya karamu za ulafi na ulevi. Ezali pona kosala bafete ya bolangwa te. Si kwa ufisadi wala ushirati. Si kwa ugomvi na wivu. Bali tujivike Bwana Yesu Kristo. Wala tusifikiri jinsi tutakavyotimiza tamaa za miili yetu, yeye ambaye yenye asili ya dhambi. Hapo una Twitter. Awa babengi biso. Pamoja na kusherekea. Elongo moko na kofete. Tujilinde na ulafi na ulevi. Soko kana komi batela na kolie ebele pe bolangwa. Hamnamo makosa. Katikati na fete mabunga ezali. Makosa tunasherekea namna gani? Mabunga ezali tozali kofete lolenge nini? Bwana tunasherekea nini? Tozali kofete nini? Maana kuna wengine hata wajui kile wanasherekea. Bamusu tozali kofete yebite eloko ni ezali kofete. Kasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Elobema ete pona biso mwana. Na sisi tumepewa mwana. Be biso topesa meli mwana. Leo tuko tunasherekea. Lelo tozali kofete. Si kwa sababu alizaliwa tarehe 28.
25 ezali Disemba, poete hapana. abotamaki le 25 te, Lakini tukasema kasi ni tolobaki tarehe ambayo watu wengine wa dunia walitumia vibaya. ezali date oyo bamosusu basalelaki yango mabe, Wazee wa kanisa wakaona ni vema bampaka lingomba bamonaki ezali malamu, wakae na kuona namna gani bafonda be hiyo batala tarehe tunaweza kuitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. date oyo tokoki kosalela yango mpona nkembo na Nzambe. Na kitu kingine tena, Pe eloko mosusu, Warumi 14 inatuambia nini? Romains chapitre 14 Mstari wa 5 na wa 6. verset 5 jusqu'à 6. Mtu mmoja anaitukuza siku fulani kuwa ni bora kuliko nyingine, na mwingine anaona kuwa siku zote ni sawa. Basi kila mtu awe na hakika na yale anayoyaamini. Wewe kama usherekee, Yo soki ofete te, mimi kama nasherekea, soki nga na fete, kweli kwenye kuko upendo wa Mungu. esika bolingo na Inaweza Nzambe kwa ezali. sababu ya kuvutana. Ezali mpona sango mosusu ya kokutana. Asione kwa nini watu wanabakilia kwa hili swali, Nayebi te mpona nini bato batikali na motuna oyo. lakini tujue ya kwamba Kasi toyeba ete katika mambo yote na makambo shika nyonso vizuri vile vyenye una. batela makasi oyo ozali na. Biblia inasema mdhaifu yeye Alobi ete boto ya bolembu anachagua siku. azali kopona Wenyewe mingobe. wanasema seme leo hatuwezi kusherehekea na Bao balobi wewe. ete tozokoki kofete te. Mimi nawakamata kama wadhaifu, Nazali komona ngo lokola bato ya lakini bolembu. mimi najua siku zote Kasi nga nayebi ete mikolo nyonso ezali eseko. naweza sherehekea siku zote, Okoki kofete mikolo nyonso. na siyafanya kosa Nanu nasali mabunga ikiwa te. tunaweza kusherehekea Soki tokofete na mioyo ambayo inampenda Mungu. na mitema oyo elingi Aseme Nzambe. yeye anayehesabu siku moja kuwa takatifu kuliko nyingine, Oyo azali kobosa na mokolo moko kozala esansi anafanya koleka hivyo kwa masumu. kumheshimu Bwana. Azali kosala boye mpona Naye kotosa anayekula nkolo. nyama hula kwa Bwana, Oyo azali kolia kwa nyama maana yo. anamshukuru Mungu. Po ete atondi Nzambe. Naye akatae kula nyama hufanya hivyo kwa Bwana na anamshukuru Mungu. Oyo azali koboya pe azali kotonda Nzambe. Hatuna sababu ya kuhukumia na watoto wetu. Tozali na bosenga te ya koloba Na mosusu. tusichelewe kwa haya maneno, Tokokana koumela te na makambo. yanaleta tu chuki. Ezali koya kaka na kanda na zuwa. Usipendaye kubishana, Nalingaka te koswana. haiko tabia ya watoto ya Mungu. Ezali momesanu te ya bana na Nzambe. Mtu akikuuliza Soki moto atuni yo, kama yeye haamini, soki ye andimeli kama te, yeye hasherekee na soki wewe, ye afete te, juu imani yake inamwambia vipi, kondima na ye yebisi ye bongo. mwache. Tika ye, Kama anavifanya kwa kumtukuza Mungu, soki asali mpona kokumisa Nzambe, asali malamu. lakini mimi, Kasi ngai, sisi biso, ndio imani yetu, mpona kondima na biso, tunamsherekea tozali kofete Mwokozi aliyezaliwa. mobikisi oyo abota Jina la maki. Bwana libarikiwe. Amen. Biblia inatukataza kuwa na mabishano watoto, Bible eboyi tozala na badiskussion. maana inasema katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, Ezali koloba na Timothée chapitre 1 verset 1 jusqu'à 4. wala tukianzia pale kutatu, Soki tobandeli na kama kwa. nilivyokusii wakati nilipokwenda Makedonia, endelea kubaki Efeso, ili kwamba upate kuwaagiza watu wasiendelee kufundisha mafundisho ya uongo, wala wasitoe muda wao kwa hadithi za kubuniwa na orodha za majina ya vizazi visivyo na mwisho, ambazo huchochea mabishano badala ya mpango wa Mungu utokanao na imani. Vile mwisho ni mabishano tu. Na suka ezali ka badiskussion. Akisema juu nilijaribu kuiona katika mtandao wa wachungaji wa hapa kwetu na Kivali. Namonaki yango katikati na rezo na biso Na na nikaona watu wametumia muda mrefu sana, bato basali ngonga molai wanashindwa kuhubiri, boboyi ko pesa sango malamu wanapoteza muda katika haya. azali kobungisa ngonga mpona diskussion. Napenda na wewe nikusaidia katika imani yako. Nalingi pe na sungo katikati na Usiwe koyi. mtu hakuna yumba yumbishwa na kila kitu. Kozala moto akomema te na mopepe nyonso. Nikitaka kufunga juu ya hili jambo, Nalingi koloba mpona likambo oyo. Timotheo waraka wa pili sura ya 2:23 inasema nini? Inasema jiepushe na mabishano ya kipumbavu na yasiyo na maana, kwa kuwa wajua ya kwamba hayo huzaa magomvi. Amina. Amen. Shumule nikaona watu wanaanza ambiana hata mbaya, Bato babandi kolobya na wanasema ni Nzambe. watoto ya Mungu. Balobete ezali bana na Nzambe. Mabishano mwisho ni magomvi. Badiskussion suka ezali kaka kobunda. Nisikia mtu mwana anasema sasa walimu wako wapi? Si wajaribu waseme. Moto alobi balakisi bazali wapi baloba. Maneno ya upumbavu mimi sina. Bana ezali maloba ya kizoba na koki Naweza kodiskusion. kusemewa na mtu wote.
nakoki koloba mana Wakati mutu tunachelewa ku vitu vyenye visaidi watu. tango ozali koumela na biloko ezali kosunga bato te, Na muda wa kupoteza na wewe. nazali na ngonga ya kobungisa te. Ujumbe wetu kwa dakika karibu kidogo tu. Message na biso na ngonga muke, Msiogope. bobanga te, Katika mji wa Daudi katikati na mboka David amezaliwa mwokozi wetu. botami mokonzi na Amen. biso. Amen. Msiogope. Bobanga te, Katika mji wa Daudi katikati na mboka David amezaliwa mwokozi wetu. abotami mokonzi. Nawaza mchungaji aliweza kutuambia vizuri. Mobateli ayebisaki biso malamu. Mika sura ya 5 Mika chapitre 5 wanatuambia pale bayebisi biso ete namna gani aliweza kutabiri lolenge nini ya profetizaki, jinsi Yesu Kristo angelipasha kuzaliwa Bethlehem. lolenge Yesu alingaki abotama na Bethlehem Bethlehem. maana yake nyumba ya mkate. Bethlehem ezali koloba ete ndako ya Na sasa lipa. Yesu hangeliweza kuzaliwa mahali pengine Yesu alingaki te abotama esika isipokuwa mosusu katika nyumba ya mkate. soki te na ndako ya lipa. Na sasa Sikoyo katika Luka sura ya 2 katikati na Luki chapitre mstari 2 wake wa kwanza verset 1 mpaka 14 jusqu'à 14, unasoma 12, vous sautez 20, unaruka 25 mpaka 35. 23 jusqu'à 25. Biblia inasema hivi. Bible elobi boye, Hizi ni habari oyo ezali za sango kuzaliwa kwake Yesu Kristo. ya kobotama ya Yesu Kristu. Biblia inatuambia kwamba Bible elobi ete ilikuwa ni wakati ambapo ezalaki ngonga oyo Kaisari Augusto alikuwa anatawala. Kaisari Augusto azalaki kokonza, Na sasa wakati huyu alikuwa akitawala, na tango oyo azalaki kokonza, Biblia inaonyesha wazi Bible emonisi polele akaweza bila yeye kujua asalaki sa ya koyeba kwamba iko natimiza mpango wa Mungu. ete ezali kokokisa mokano na Maana Nzambe. Biblia inasema moyo wa mfalme Bible elobi ete motema ya uko mokonzi mikononi mwa Mungu. ezali na maboko na Yeye Nzambe. anauelekezeaka kwenye Ye anataka. ezali komemango esika ye alingi. Mfalme anaweza kuwa na neno ndani mwake, Mokonzi akoki kozala lakini loba aliye na kasi. neno la mwisho ni Mwenyezi Kasi Mungu. oyo ezali na loba ya suka ezali Huyu Nzambe. Kaisari Augusto Kaisari Augusto oyo naye alikuwa ndani mwake akapanga ndeye pe katikati na ye abongisaki ili watu wote warudi kwao ete bato nyonso bazonga epai na bila bango kujua sa koyeba ya kwamba iko natimiza makusudi ya ete Mungu. ezali kokokisa mokano na Nzambe. Akalazimisha kila mtu Azali kondikisa moto nyonso aweze kurudi kwao. azonga epai na bango. Biblia inasema kwamba Bible elobi ete Yusufu Joseph na Maria, pe Marie maana walikuwa wenyeji wa Bethlehem, wete bazalaki bato ya nyumba ya Bethlehem, mkate, ndako ya lipa, wakatoka Nazareti. babimaki na Nazareti. Maria tayari alikuwa iko na mimba, Maria azalaki deja mimba ambayo alipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. semi amemaki na makoki ya elimo santo. Wakati yeye alipokea unabii huu Ndako ayambaki profesia hakuweza kuamini, azimaki te. lakini wakamwambia ni jambo gani ambalo haliwezekane kwa Mungu. Likambo oyo ekokaki kosalema. Ye mwenyewe akajibu akasema, heri anayesadiki, Alobete maana atatendewa anayoambiwa na Bwana. salemela oyo ezali koyebisama na Nzambe. Sasa mfalme Kaisari Augusto Mokonzi Kaisari Auguste analazimisha watu wote warudi kwao ili orodha ya majina ya watu iweze kufanywa, po ete verification ya bato nyonso ekoka na ili kosalema, recensement ya kwanza iweze po kufanywa. ete recensement ya moto ya liboso ekoka na kosalema. Moja kwa moja Maria na Yusufu Mbala moko Marie pe Joseph wakarudia kwao Bethlehem azongaki epai na bango na Bethlehem, ili andiko litimilike, po ete makomi ili ekokisama, unabii utimilike. ete profesi ekokisama Kenye Mungu alisemaka oyo Nzambe alobaka kinaweza kuchelewa, ekoki koumela lakini kingojee, kasi zela hata ya kitafanya miaka 1000. soki ekosala Kenye Mungu alisemaka sharti kitatimilika. esekeli ekokisama. Kama ni Mungu mwenyewe alikuambiaka, Soki ezali Nzambe wewe ngojea. yozela Mungu hajawahi kusema Nzambe uongo, nana alobalo kwa muda wake yenye alisema yatatimilika. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa hao wanaenda Bethlehem. Bango bakei na Bethlehem. Wakati wanafika Tango Bethlehem, bakomi na Bethlehem. Maria kama kawaida wanawake wote, Bazokola momesano ya bana maumivu ya mimba ikamshika. basi ya zemi ya Wakaenda kutafuta mahali bazalaki koluka katika esike. vyumba vya wageni, Katikati na ndako ya wala bapaya hotelini,
katikati na hoteli zote zilikuwa zimejaa. hoteli nyoso etondaki. Sijui kama mmewahi kuona Soki na yebite wakati wanatangaza verification, tango bazaliko bongisa namna gani watu wanatoka kila mahali lenge batozaliko bimesika na hoteli zinakosa nafasi. beba hoteli zange Na sika Bethlehem vile vile Bethlehem ezalaki hoteli zote hoteli nyoso watu walijaa. bato batondaki. Maria na Yusufu Marie pe Joseph wakati walienda kutafuta tango nafasi bakende kuluka esika hotelini na ba hoteli ambapo angeliweza kuzalia mtoto, esika alingaki abotela nafasi haikupatikana. esika ezalaki te. Wakati walikosa nafasi, Tango bazanga ki wakaenda moja kwa moja bakendaki mbala katika hori la ng'ombe. katikati na ndako ya Pale ng'ombe. muhori la ng'ombe Katikati na esika ya ng'ombe ndiko kwenye mfalme wetu ndemo konji na bise aliweza kuzaliwa. abotamaki. Lakini nataka uelewe, Kasi naligete ososola alikosa nafasi hotelini. azange ki esika Juu hotelini hakukuwa pwete nafasi na bahoteli esika kwa ezalaki mfalme wa falme kuzaliwa. pwete bokonji na bokonji Je, abotama. asubuhi ya leo Boni na tongo ya lelo Yesu angelikuja soki Yesu aye wakati tuko na sherekea tango tozaliko kuzaliwa kwa Mwokozi wetu, kobotama ya mobiki mfalme amani, mokonji ya kimya Mungu wa ajabu, mokonji ya mshauri wa milele. mopesi atolia Wakati seko tuko tunasherekea tango kuzaliwa tozaliko kwake, fete kobota angelikuya leo soki asubuhi aye lelo na hapa tongo mchini kwetu. awa na mboka na biso Je, boni angelipata nafasi kweli esika alingaki azo ndani ya esika mioyo yetu, katikati na ndani miteme ya na vyumba ya mioyo biso yetu? katikati na Angelipata nafasi pa esika kuzaliwa? alingaki azo esika Yesu akakosa nafasi. Yesu azangaki esika Mfalme mokonji Mungu mzima Nzambe mobiba akakosa nafasi. azangaki esika. Sijui kama leo Nayebi te soki lelo asubuhi ya leo na tongo ya lelo angelikuja soki aye kama naweza pata nafasi, eske akoki kozwa esika. wala sijui Nayebi te kama nafasi yake soki esika na yo mpaka leo ti lelo ungali unamwachia yeye, ozali kotikela yango wala ye kila kitu kinaweza kukubeba. to eloko nyonso ekoki komema yo Niambie juu ya sherehe tu, mpo na fete kaka utashindwe kuja kuabudu. moto azanga koya koadore Asiku napika ote azali kolamba tarisha vinywaji. azali kobongisa Sherehe ya Wakristo fete ya bandimi hatupashi kusherekea katika ulafi, tokoki kosala yango te katikati na kolia ebele tunapasha kusherekea katika kutafakari. esengeli to fete yango katikati Hii na kazi kubwa kososola sana oyo ezali mosala monene ambayo mwenye haki mtakatifu oyo moto na sembo mwenye hakujua dhambi oyo ayebaki masumu te alikubali kuweza kuchukua dhambi zetu, andimaki komema masumu na biso akazaliwa kufe, abotamaki azikwe wete akufa te na akafufuka, mpe asekwaki. na huu ndio ulikuwa ushindi wetu. Wana nde ezalaki victoire na Tumpe biso. Mungu makofi makubwa na Betela Nzambe vigelegele. maboko makasi. Unajua kuzaliwa kwa Yesu Oyebi kobotama na iko Yesu kunatupatia identite ya kweli. ezali kopesa biso identite ya solo. Kuzaliwa kwa Yesu Kobotama na Yesu kukafanya kila mtu arudie kwao. esalaki ete moto nyonso Yesu ozonga epai na anapozaliwa biso. ndani Tango yako, Yesu abotami katikati na anakupa ye identite ya apesi kweli, yo identite ya solo anakupa kuwa kile kenye Mungu amepangilia asali ukuwe. yo lolenge Nzambe alingi ete Yesu ozale. anapozaliwa nyumbani mwako, Yesu tango abotami na ndako na na yo tunasema kwamba tolobi ete yeye kama mkate wa uzima ye lokola lipa ya bomoi ilibidi azaliwe munyumba ya mkate. esengelaki abotama na ndako ya lipa. Haya yote Oyo nyonso mfalme yakapanga, mokonzi abongisaki akifikiria iko napendeza ufalme wa Urumi. ye akanisa te ezali kosepelisaki Maana bokonzi ile na ye wakati ufalme wa Kirumi ilikuwa inatawala po ete na ntango wana kibokonzi ya kirome kijeshi, kijeshi katikati na mapinga hata kisiasa ilikuwa inatawala, katikati na sianse mpe ezalaki economiquement ilikuwa na inatawala, ekonomi ezalaki kokamba kuma niveau zote na lolenge nyonso ezalaki ufalme wa Kirumi ulikuwa yuko. bokonzi na kirome Sasa ezalaki ilibidi wahesabie esengelaki kila batangi taifa ambalo lilikuwa chini ya utumwa wao, ekolo nyonso ezalaki katela watu wapate kutuma wanajeshi, bato bakokana watu kotinda wapate bato kuleta Ba- mataksi ama taksi bato bakokana kofuta bataksi zenye walikuwa naombwa na ufalme wa Kirumi. oyo bazalaki kosengama katikati na kibokonzi ya Sasa kirome. Biblia inatuonesha wazi Biblia emonisi wao biso wanafanya vyao, bango basali ya bango kumbe hawajue kama soka nde bayebi wako te natimiza mpango. bazali kokokisa ebongiseli na Nzambe. Nimekuuliza swali moja, Natuni yo motuna Yesu moko angelikuja leo, soki Yesu aye lelo angelipata nafasi na eske alingaki azwa esika katikati na yo. sasa wakati aliweza kuzaliwa
tango abotamaki kulikuwa wachungaji ezalaki na baba hakwenda kujionyesha kwa watu wa ajabu. alingaki komibonisa tena bato Sijui minene kwa nini Mungu anafanya mambo hivi. na ebite pona nini zaza kosala Akaenda kwa wachungaji. ayekendaki epa ya Wachunga ngombe. bakengeli ya babu Wale ndio malaika alitokea. onde baanje abimelaki Wakati waliona utukufu wa tango malaika, bamona kikembo ya anje aliwakuta kwa kazi yao. akutaki bango na mosala na bango Leo malaika lelo anje angelikuja mwako, soki aya epa na angelikuja kwetu, soki aye epa na biso angelitukuta tuko kukazi. eske alingaki akuta biso na mosala Bote wenye Mungu alitembelea, bao nyonso nzambe atambolelaki alibakutanaka kukazi. azalaki kokuta bango na Musa mosala walimkutana kukazi. mose bakutaki ye na mosala Hawa wachungaji wanakutana kukazi yao. babateli oyo bakutaki bango katikati na mosala na bango Elisha alikutaniwa kukazi yao. elisa bakutaki ye na mosala na Je, ye wewe uko kukazi yako leo? eske yo ozali na mosala na yo lelo Wala uko nahangaisha mawazo? to ozali kopepelisa makanisi Kawambia wakati waliogopa, kawambia msiogope, tango bayebangaki ayebisi bango maana babanga te ninawaletea pwete habari na memeli njema bino sango malamu ya wokovu. ya lobiko Maana mtoto amezaliwa, pwete mwana abotami amezaliwa kwa ajili yetu. abotami mpo na biso Wapendwa wa ndugu wa dada wa kaka wa kanisa la balingami Holy Spirit, basere ya lingomba na oyo wewe ambao unatusikia, yo mpe ozali koyoka biso niko na habari njema kwa ajili nazali yako. na sango malamu mpo Kwa na ye ulimwengu ambao umepotea, na mokili oyo esili kanisa la kobunga Holy Spirit, lingomba ya Holy Spirit tuko na habari njema ya kuwapatia. tozali na sango malamu ya koyebisa Wasiogope, bobanga te mtoto amezaliwa, mwana abotami Mwokozi amezaliwa, mobikisi mwenye anakuja kuokoa aye ulimwengu. kobikisa mokili Makofi na vigelegele kwa Mungu tobetela wetu. nzambe maboko makasi Wakaanza kumtukuza. babandaki kosanjola ye Wakati walianza tango kumtukuza, babandaki kosanjola ye wakaanza kuimba. babandaki koyemba Wakati walikuwa katika tango kuimba, bazalaki na koyemba aseme jeshi la wamalaika lobete mapinga ya baanje likatoka mbinguni eutaki na lola likakuja kuchunga na hao eyaki wachungaji kokita wote, wakaanza kumtukuza Mwenyezi Mungu bango nyonso babandaki juu ya kosanjola kuzaliwa kwa mpona Mwokozi wa dunia. kobotama ya mokonzi Acha asubuhi ya leo tikete na tongo katika mkini le wetu, katikati na mboka katika na manyumba biso zetu, katikati ya bandako na biso ungane pamoja na tokanga malaika malongo moko juu ya kuzaliwa kwa mpona Mwokozi wa kobotama dunia, mobikisi tuweze kushangilia, tokokana tuweze koshanjola kupiga tokokana kelele kobeta juu ya huyu kelele Mwokozi mpona mobikisi aliyezaliwa oyo kwa abotami ajili ya ulimwengu wote, mpona mokili ulimwengu ambao umepotea oyo katika mokili dhambi. esili kobunga katika Mwokozi amezaliwa. mokonzi abikisami Bakisha sikia hii habari, tango bayokaki sango oyo akamwambia mwende sasa alobaki Bethlehem, ete bokende na katika betlehemu hori la ng'ombe, katikati na ndako ya bangombe utamkuta mtoto anavaa, bokokuta mwana anavikwa mavazi ya kitoto alatisa na mibilamba mama ya yake bone yuko hapo. mama na ye pesa Hawa wachungaji wakaenda, babateli oyo bakendaki wakati walifika hapo tango bakomaki wana wakamkuta mtoto Yesu. bakutaki mwana yesu Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kobotama na ni yesu nafasi ya kanisa esika na kuweza tena kupasha habari njema, kozwa susango kuambia malamu waliopotea na bao ya babungaki kwamba kungaliki ete matumaini, ezali na eliki kuambia ambao wamekosa koyebisa amani, bazangi tuambia kimia kwamba amani toloba ete ngaliki, kimia ezali maana nanu mfalme wa amani wote mokonzi na kimia amekuja katika hii dunia. aye katikati na Nataka mokili nikwambie, mume hawezi alingi kukupa amani, kumobali akoki kopesa mke ukimia hawezi kukupa mwasi amani, akoki kopesa watoto hawawezi bana kukupa bakoki amani, kopesa ukimia kazi haiwezi mosala kukupa ekoki amani, kopesa ukimia biashara haiwezi kukupa mombongo amani, ekoki kopesa pesa ukimia haziwezi bongo kukupa ekoki amani. kopesa ukimia Anayetupa amani ni ozali mmoja, kopesa ukimia Yesu Kristo, mfalme wa Yesu amani. Kristo mokonzi na Jina la kimia. Bwana libarikiwe. Amen. Asubuhi ya leo Na tongo ya lelo naweza mkaribisha katika nyumba yako, okoki koyamba Yesu katikati kama na ndako. ulishamkaribisha Soki tayari, osili koyamba ye kwako sasa kumtukuza. ezali se koyo yo koshanjola Wakati ye Maria alisikia yale maneno, tango Maria ayokaki ase sango alimuingia ndani ya moyo wake. ekotaki katikati na motema na ye Kanisa la Holy Spirit, na lobi mingi acha twende tuelezee ulimwengu, tokende koyebisa mokili ulimwengu uliopotea, mokili oyo ebungaki tuelezee habari njema oyo oyamba sango ya kwamba malamu Mwokozi wa dhambi zao ete mobikisi ya masumu na yo amezaliwa. abotami Imepita miaka 2000 tayari, eleki deja 2000 ans waweze kumfungulia mioyo yao okoka na kofungula ili apate bikuki nafasi. apesi yo sika Maria, Biblia inasema kwamba wakati alisikia ile maneno Mari tango ayokaki sango akashangaa yale akamwaki maneno ambao walikuwa nasema, mpona makambo bazalaki lakini koloba anasema kayaweka ndani ya
abombaki yango katikati na motema na Mungu ye. tusaidie. Nzambe asunga biso. Wakati tuko tunasherehekea hii Tango tozali kofete fete ya kuzaliwa kwa ya Mwokozi wetu, kobota maipa mokonzi Yesu ni Kristo. wakati wa habari njema, Ezali tango ya sango ni malamu. wakati wa furaha, Ezali tango na esengo. kujua ya kwamba Koyeba ete tumeokolewa toka dhambi. tobikisami kouta na Maana masumu. Mwokozi Po ete amezaliwa. mobikisi abotami. Tusimame na Totelema tuende tumtukuze Mungu. mpe tokende koshanjola kolo. Haleluya.